Yeah, be the MC, mini bars. Kwenye mziki wanaonengua jukwaani, mara nyingi wala hawazingatiwi hasilani, huwa wananogesha tumbuizo la msanii, lakini wadau hilo wala walifikiri. Wanajituma sana na hawafahamiki, japokuto wanafanya kazi na wanamuziki. Inatakiwa yaboreshwe mazingira kupitia fani zao na wao wapate ujira. Unakuta msanii ana pesa za kutosha, wanenguaji wake wako hoi wamechoka. Wapewe nafasi ya kusikika, tufahamu kama kazi yao inawanufaisha.